Acha tuende ni kufahamishe kwenye makala yetu ya China, ambapo China leo tunaangazia juhudi za China za uhifadhi zinavyosaidia idadi ya ndege wanaohamahama kuongezeka. Zakia Peng na maelezo zaidi. Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Idara ya Taifa ya Usimamizi wa Misitu na Nyasi ya China imetoa data za ufuatiliaji wa idadi ya ndege wanaohamahama nchini China, zikionyesha kuwa idadi ya ndege hao imekuwa ikiongezeka mara kwa mara kutokana na hatua madhubuti za ulinzi zilizochukuliwa kote nchini China kulinda makazi yao na maeneo ya kuzaliana. China ni miongoni mwa nchi zenye rasilimali nyingi zaidi za ndege duniani, huku njia nne kati ya tisa kuu za ndege zikipitia nchini China. Takwimu za hivi karibuni za ufuatiliaji zinaonyesha zaidi ya spishi 20 za ndege adimu na walio hatarini kutoweka imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Ndege aina ya ibis walio chini ya ulinzi wa hali ya juu nchini China wakati mmoja walikuwa kwenye ukingo wa kutoweka, huku kukiwa na ndege saba pekee walio kuwepo nchini China katika miaka ya 1980. Lakini sasa idadi yao imezidi 7,000. Wakati huo huo, idadi ya korongo wenye shingo nyeusi, ndege wa kipekee na adimu nchini China, imeongezeka maradufu kutoka chini ya 7,000 mwishoni mwa miaka ya 1990 hadi zaidi ya 16,000. Na ndege wanaoitwa spoon-billed sandpipers, ndege adimu anayejulikana kwa mdomo wake wa kupendeza wenye umbo la kijiko, wamebaki 600 pekee kote duniani. Sasa wanaweza kuonekana mara nyingi sana nchini China. Kinachosababisha kuongezeka kwa idadi ya ndege adimu nchini China ni mfululizo wa hatua madhubuti za kulinda makazi ya ndege wanaohamahama. Kwa miaka mingi, China imeanzisha mtandao wa ulinzi wa njia za kuruka kubainisha maeneo 58 ya ardhi oevu ya kitaifa na maeneo muhimu 1,140 ya kuzaliana, majira ya baridi na kupumzikia ndege wanaohamahama. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho, nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri.